Jamani wapi makofi kwa rais wetu. Mti huo hautakauka kwa sababu hapa kuna maji mengi kweli kweli. Pongezi, pongezi mheshimiwa rais. Wananchi wa Kabondo Kasipula mjambo. Watu wa hapa Temo, Bwana Yesu asifiwe. Amoso ujodurua. Jodurua unchi. Jodurua umor. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo hewani nione. Basi kwanza mimi nataka nishukuru Mungu tumefika hapa siku ya leo. Na nimefurahi sana kufika hapa Homabay. Hapa Homabay ni mahali nimetembea sana. Na leo nimekuja hapa kwa shughuli ya maendeleo ya Homabay County. Nimekuja hapa karibu maneno tano. Ya kwanza nimekuja mambo yenu ya maji. Ninyi mnajua hii maji tulianza 2014. Na tumepambana nayo, sasa iko tayari. Ile imebaki sasa ni hii maji kufika kwa manyumba yenu. Ni kweli? Hapa tumekamilisha treatment plant. Tumeweka karibu milioni 700. Na sasa hii maji tunataka iende Oyugis. Tunataka iende Ringa. Tunataka iende Kosele. Tunataka itembee hii dunia yote mkunywe maji nyumbani. Ile kazi imebaki sasa ni ya kutengeneza mfereji ile itabeba hii maji.
kutoka huko kwa tanks ambazo tumejenga mpaka kwa manyumba ya wananchi. Na nimekuja hapa kuwatangazia hivi. Hiyo mfereji sasa tuko na pesa milioni 250 ambayo tutawapatia ndio itembeze hii maji mpaka ifike kila nyumba hapa kwenu Kabondo Kasipul. Milioni 100 ya kwanza tayari iko kwa budget. Hiyo milioni nyingine 150 nitaenda kupanga ndio hii maji ifike vile tulikuwa tumetarajia na kupangia ifike kwa manyumba ya wananchi hapa Kasipul Kabondo hapa Homabay. Tumekubaliana? Tulikuwa na projects kama hizi 38 Kenya mzima. Zingine tumekamilisha nyingi. Mimi nimefurahi ya kwamba leo tumekuja kukamilisha hii ya hapa kwenu Oyugis. Mimi nataka mjue vile vile projects kama hii tuko nayo katika hii constituency kule Kendu Bay Town. Mimi nilikuwa Kendu Bay about 2 years ago na niliwaahidi watu wa Kendu Bay hiyo kazi yao tutamaliza. Mimi nataka niwatangazie pia watu wa Kendu Bay ya kwamba pia tutawapatia milioni 200 ya kukamilisha hiyo project kufikisha maji manyumbani kwao. Vile vile huyu governor wenu ametusukuma sana. Huyu Gladys ametusukuma na ametuambia hata Homabay Town, pale Homabay Town pia tuwe na mpango ya maji. Ningependa kutangazia kwamba pia Homabay Town tumeweka milioni 450 katika awamu ya kwanza kwa sababu hiyo town tunataka ikae kama headquarters, kama city. Ama namna gani watu wa Homabay? Si namna hiyo? Leo vile vile nimefika hapa kuwaambia ya kwamba ile project ilikuwa imekwama, project ya last mile connectivity ya kupeleka stima ifike kwa nyumba ya kila mwananchi. Hiyo project ilikuwa imekwama kidogo, lakini sasa tumeshirikiana na watu wa European Union, tumeshirikiana na watu wa kutoka huko Paris, tumeshirikiana tukiandamana na serikali ya Kenya, na sasa tumepata pesa shilingi bilioni 1.5 ya Homabay County. Hapa Homabay tunataka nyumba ama jamii zingine 17,000 tuwaunganishie stima mwaka huu, na hiyo kazi tayari imeanza hapa chini. Mjumbe wenu Madam Obara hapa anajua vile hiyo kazi inaendelea. Tunakubaliana? Mnanielewa? Au njore? Tunaelewana? Vile vile hiyo program ya stima sio hapa kwenu peke yake Kabondo Kasipul, katika kaunti mzima tuko na hiyo mpango kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba mambo ya stima isiwe starehe ya wadosi. Stima iwe haki ya kila mwananchi. Ama mnatakaje jamani? Jambo la tatu, mimi nimekuja hapa Homabay ni maneno ya barabara. Ninyi mnajua tuko na barabara nyingi tulianzisha lakini zilikwama. Si namna hiyo? Tuko na ile barabara ya Sindo, mimi nataka niwatangazie sasa tumerudisha contractor kule Sindo. Tuko na barabara ya Kadel hapa. Kadel Karabuok, hiyo barabara mpaka Kanyatiango. Ninyi mnajua mahali Kanyatiango iko? Mbona amga? Mbona mnakaa mjui Kanyatiango iko mahali gani? So hiyo barabara vile vile tumemrudisha contractor, sasa atajenga na tutakamilisha. Vile vile mimi naenda leo mpaka kule Rusinga kwa sababu ile island tangu Mungu aunde dunia hawajawahi kuona lami. Sasa leo tunaenda kuanzisha lami ya kwanza kule Rusinga Island. Ninyi watu wa hapa Atemo, ninyi mnajua Rusinga mahali iko nini? Siku ingine nitakuja niwapeleke huko mkuwe watalii hata nyinyi. Tunaelewana? Tuko pamoja jameni? Jambo la ine, mimi nimekujia hapa kwenu ni kwa sababu tunataka kupanga ajira ya hawa vijana. Tumesema program ya housing
na mpango yetu ni kujenga the first 6,000 housing units. Nini vijana wa hapa Homabay, muko tayari ama muko tayari? Ama mnasemaje? Muko tayari? Program. Tuko na program pia ya tumekubaliana hapa Homabay County. Tunajenga soko mpya 11. Na kwa hizo soko mpya 11, tayari soko 7 zinaendelea saa hii nikiongea. Tunafanya procurement ili tuhakikisha kwamba wananchi wa hapa, kina mama mboga, wanafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, ndio tuhakikishe ya kwamba biashara ya kila mtu inaendeshwa kwa taratibu ya sawa sawa. Tumekubaliana jamani? Mambo ya afya tunaanza pale mashinani. Ndio mnaona community health promoters wako hapa. Mnaona hawa warembo hawa na wangwana. Tumesema ya kwamba kila kijiji tuwe na muuguzi. Kama mambo yako ya afya, anaweza kupima kama uko na ugonjwa wa sukari ama uko na ama uko na magonjwa yale mengine yote, na akusaidie, akuambie lini utaenda hospitali. Na mpango yetu sasa, mbali na ile tulikuwa nayo NHIF, ninyi mnajua NHIF ilikuwa ni ya wale watu wako na kazi. Lakini wananchi wengi hawana kazi, ni kweli ama si kweli? Tukasema tunabadilisha sasa delivery ya afya. Sasa afya haitakuwa ya wale watu wako na kazi peke yake. Ndio tumetengeneza Social Health Insurance Fund ambayo haijalishi kama uko na kazi ama hauna kazi, wewe unaweza kujisajili. Wale wako na pesa watalipa, na yule mwananchi ambaye hana pesa, serikali ya Kenya itakulipia. Ndio kila mwananchi aweze kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kulizwa pesa, because we want to make health universal. Na ndio sababu mimi nataka niwashukuru hawa wabunge, wamenisaidia, tumebadilisha sheria. Sasa tuko na sheria ine mpya ambayo itatusaidia kuendesha mambo ya universal health coverage, and we want to make health truly universal by making sure that every citizen has an opportunity either to get insurance or to be treated in hospitals paid for by the government of Kenya. Na mimi nataka nimshukuru Gladys kwa sababu hawa community health promoters, mimi na yeye tunawapanga. Watu wa Kabodo Kasukuru, tuko pamoja? Mnasema tuendelee? Hiyo ndio kazi mimi nimekujia hapa Homabay, kwa sababu sisi sasa ile kazi iko, sio maneno yetu kama viongozi. Nyinyi kama wananchi mlitupigia kura, ni kweli ama si kweli? Si mlituchagua? Mkachagua MCA, mjumbe mkachagua, seneta na gavana mkachagua. Bado iko uchaguzi mwingine hapa katikati? Sasa tumesema mambo ya viongozi, wananchi walimaliza. Ile kazi iko sasa, ni sisi viongozi tuwafanyie nyinyi kazi. Ama namna gani jamani? Nini mnataka tuendelee kuongea mambo ya viongozi ama mambo ya wananchi? Situongee mambo ya wananchi sasa. Tuwapangie barabara na stima na maji na kusomesha watoto. Si uchaguzi mwingine iko huko mbele. Ile mtu atafanya kazi si atapatiwa nyingine? Mtu akizubaa si apelekwe nyumbani? Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Tushakubaliana? So ndugu zangu, watu wa hapa Kabondo Kasipul, mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nataka niwaulize, kwa sababu nyinyi mnaelewa, mimi na Mheshimiwa Raila Omolo Odinga tulikubaliana ya lazima tuweke siasa ya kuunganisha Wakenya. Tengeneza baraza la mawaziri la kuunganisha Wakenya wote, ili tuondoe ubaguzi, tuondoe mirengo, tuondoe ukabila, waweke Wakenya pamoja, kwa sababu Mungu alijua ni sababu gani sisi ni watu wa nchi moja. We are one people of one nation with a common destiny, and that is why we have decided
that we are going to form a government that is going to unite all the people of Kenya without minding their political formation or their community or their tribe or their region. We are all one people. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kabondo Kasipul Jameni, watu wa Homabay, munakubali tuungane ama munasema tuendelee kutengana? Munakubali tuunganishe Kenya? Tuunganishe Kenya, tufanye kazi pamoja, ndio tujenge barabara, mpate maji, mpate stima, watoto wenu wasome. Munasema tuungane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono. Tuko pamoja? Sasa mimi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nilikuwa mtu ya baba? Si mnajua kuna wakati mimi nilisaidia baba? Mimi nauliza nyinyi, sasa baba akirudisha mkono anisaidie, iko makosa? Iko makosa? Ni sawa na maana hiyo? Ama mnasemaje? Na hiyo? Ninyi mliona juzi tulikubaliana sisi wote kama Wakenya, Ringa anafaa kuwa kiongozi wa bara letu la Afrika. Na sio sisi Wakenya peke yake tumekubali, watu wa jumuiya ya East Africa mzima. Muliona Rais Samia Suluhu, muliona Salva Kiir, muliona wale wengine wote, watu wa Burundi, Malia, DRC, wote na Wakenya na Waafrika wengine wengi. Raila Amolo Odinga awe kiongozi wa bara letu la Afrika. Mimi nauliza nyinyi watu wa Homabay, munamuunga mkono Mheshimiwa Raila? Mutamuombea? Mutamuombea? Mimi nataka niwashukuru sana. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa, tushirikiane, tuungane, twende mbele pamoja. Na mimi nawashukuru sana. Huyu mama Obara ameniambia ya kwamba watu wa hapa wasipopata maji ataleta shida. Sasa wewe mama usiniletee shida. Maji au watu wako watakunywa. Sumesikia nimetangaza mambo ya pesa, si ndio? Lakini mwambie huyu mama anipeleke polepole, ananisukuma sana eh, mpaka saa zingine ananitisha. Sasa wewe mama unanitisha kwa sababu simwambie anipeleke polepole, ama nyinyi ndio mmemtuma anisukume? Eh, kumbe nyinyi ndio mmemtuma. Ah, nyinyi sasa, nilikuwa nafikiri nitakuja kujitetea kwenu, kumbe nyinyi ndio mko na maneno. Lakini ni mshukuri mtusukume namna hii ndio tuwafanyie kazi. Si namna hiyo? So watu wa hapa Homabay, mimi nimefurahi sana jameni kufika hapa, kwa sababu bado niko na kazi nyingi na niko na shughuli nyingi. Nimeambiwa tumeketi chini na hawa viongozi, tumekubaliana mpango wa maendeleo ya hapa Homabay. Na mimi nataka niwashukuru kwa kunipatia huyu John Mbadi Ngongo. Huyu Ngongo huyu ndiye alikuwa chairman wa ODM hapa hii dunia yote. Sasa huyu ndio waziri wetu wa mambo ya pesa, si ndio? Mnaona anatosha ama hatoshi? Huyu jamaa anatosha. Ndio tupangane sisi wote kama wa Kenya. Na hapa pia tuko na waziri wetu mpya wa mambo ya stima. Hiyo stima yote mimi nimesema, yule ambaye anapanga ako hapa, anaitwa James Opio Wandai. Ama mnasemaje nyinyi watu wa hapa Homabay? Tushakubaliana namna hiyo? Tusukumane twende mbele pamoja. Wacha nichukue nafasi hii kwa sababu tuko na mali mingi tunaenda. Wacha nimuite naibu wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua awasalimie. Asante sana. Watu ya Kabondo Kasipul, mjambo. Jodhuruo ntie. Jodhuruo umo. Muko salama? Hata sisi tumefika hapa tukiwa na kiongozi wetu hapa Homabay kwa mambo ya maendeleo. Na sisi tumesema Kenya ni moja, wakati umefika ya kutembea kila pahali tukipanga maendeleo. Na mimi nimeshukuru sana, kwa sababu mimi ni mtu ya kusikiza ground. Nimesikiza hapa nikaona mumekubali uongozi wa kina mama vizuri sana. Si huyu Gladys Wanga hapo sawa? Hapo mbeleni alikuwa mimi na yeye tuelewani.
lakini hatukuwa na maneno mengi. Ilikuwa mimi natetea mkubwa wangu ili Ruto akuwe rais na yeye anatetea baba. Sasa vile tumeungana baba aende Afrika, rais akae hapa, iko makosa? Si sasa tuko kitu kimoja. Nimeshukuru hata nimeona MCA wenu wamesimama vizuri. Hata nilikuwa nasikia, nilikuwa nafikiria DJ Deputy Governor vile amekaa vizuri. Kwa hivyo sisi tuko hapa pamoja na rais tukiungana na nyinyi mambo ya maendeleo. Asanteni sana. Wacha ni muite governor wetu Gladys Wanga atusalimie. Nimekukaribisha sana hapa Homabay. Nimekukaribisha kwanza kama governor wa Homabay. Nimekukaribisha pili kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM. Mbili, Your Excellency, tangu hii dunia iumbwe, there has been no sitting president. Hakuna rais ambaye amekaa kwa kiti ambaye amefika hapa eneo ya Kabondo Kasipul. Kwa hivyo hakuna pia rais amefika hapa Temo. Hata walikuwa wanafikiria wamesaulika, lakini wewe leo umefika. Kwa hivyo wapi salamu ya rais ya kufika hapa, Your Excellency? Vile umekanyaga haya, vile umekanyaga hii barabara kwa mguu yako ya gari kutoka pale Ringa kukuja hapa Temo, hiyo barabara inaweza kuwa laminated kama unasema tu namna hiyo. Your Excellency, umetukumbuka. Tulikuwa hapa kwa baridi tunakaa namna hii. Tulikuwa tunafikiria tumesauliwa. Wewe umechukua kijana yetu. Anaitwa Mheshimiwa John Badi Nyongo. Ukamweka akakuwa waziri wa pesa. Na kuanzia wakati wa independence hakuna mtu kutoka hii region amekuwa minister for finance. Kwa hivyo hiyo pia ni historia. Your Excellency, juzi kuna mambo ya bus, Mheshimiwa Ivo Bara ataongelea. Mheshimiwa, nikimalizia, umesema mambo ya maji, wao watu wa hapa watakunywa maji, na hiyo tunashukuru sana. Na juzi umetuita pale State House, ukaleta baba pale, akwepo uwe na Lego Tinga. Owaga Court, umeweka wao hapo. Ukaweka Museveni hapo, ukaweka Samia Suluhu hapo, ukaweka Salva Kiir hapo, ukaweka watu wa Rwanda na Burundi hapo. Wakasema wanashika mkono baba wampeleke kuwa president of presidents huko Afrika. Tunakushukuru Your Excellency, asante sana, kwa sababu baba ndio roho yetu, tunaduma namna hii dum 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 dum. Your Excellency, my deputy is there, Oyugis Maguanga, my deputy, asante sana. And the area MCA for here, no, you stay there. Pia ako hapa, John, asante sana, Your Excellency. Wacha ni mwite mjumbe wetu wa hapa, Mama Obara, jameni ya tusalimie kidogo. Alafu ni mbunge wa Kasipul, simame hapo karibu karibu bwana.